لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله بأن الإسلام اهتم اهتماما بالغا بمصلحة الأولاد، ولهذا أوجب الله سبحانه وتعالى على الآباء والأمهات تربية أولادهم تربية سليمة تجعلهم أبناء صالحين وبنات صالحات. والأولاد يتأثرون تأثرا شديدا بخلافات الآباء والأمهات، فنزاعات الوالدين له أثر خطير جدا على أولادهم. فاحذروا أيها الوالدين من إساءة تربية أولادكم بسبب نزاعاتكم الشخصية، وقدموا مصلحة الأولاد على مصالحكم الخاصة، وتذكروا قول الرسول عليه الصلاة والسلام: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. يوم إن شاء الله تعالى tutaendelea na khutba yetu ya tatu katika mfululizo wa khutba ambazo anwani yake ya jumla ni kuzaa si kazi, kazi ni kuyea. Leo Mungu akituwafikia, tutamulika namna gani vijana kuathirika kwa mazingira yaliyopo katika majumba yao, ile majumba wanaokulia, ikiwa nyumbani kwao, nyumbani kwa watu wengine, lakini yale mazingira ambao kijana amemzunguka wakati wa ujana wake yana athari kubwa ya mustakbali wa ule kijana, kuwa sampuli gani, kuwa mwema, kupotoka, kuwa muovu, kuwa atakavyokuwa. Na kama namna ambao kijana huathirika kiafya ya kiwiliwili akikuwa katika mazingira ambayo si nadhifu, mazingira machafu, kwa maana hakuna unadhifu, afya yake itaathirika pia. Akili yake kijana na nafsi yake huathirika akikuwa katika mazingira ambayo si mema kimaadili, kiakhlaq na kadhalika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake alipozungumzia swali la ndoa alitwambia: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Hii aya hii katika surati Rum iko katika mfululizo wa aya ambazo zimeanza wa min ayatihi, wa min, kama aya saba kila moja imeanza wa min ayatihi, ambao kila aya yazungumza mambo moja katika mambo ambayo ni miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo la ndoa ambalo sio leo, ni jambo toto tu, jambo la kawaida. Kwa mipango ya Mwenyezi Mungu ni katika aya za Mwenyezi Mungu, ila namna mambo yanavyokwenda. Kuzungumzia swali la ndoa mambo matatu Mungu ameyazungumzia hapa. Sema: anja'ala lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mungu ameombea nyinyi mbea yenu ya pili kutoka na nyinyi binadamu kwa lengo hili lifuatalo: litaskunu ilaiha, mupate utulivu na umakinifu kwa ule mwendani wenu. Mwanamume apate utuvu
na umakinifu kutokana na mkewe, na mke naye apate kama hayo kutokana na mumewe. Hawa watu wazima wahitaji utulivu. Kaifa zijana ni aula zaidi kwamba wahitaji utulivu na umakinifu, na kuwa hakuna mambo ya kubabaishwa babaishwa pale mahali wanapokulia. Kisa Mwenyezi Mungu ili lipatikane hilo akaweka nguzo mbili ambazo ni muhimu zipatikane kwa kila nyumba. Zinapokosekana haitopatikana ile sakina inayotarajiwa, nayo ni mawaddatan wa rahma. Akajalia baina ya wale walioana, watu walikuwa hawayuani kamwe, mmoja kama magharibi, mmoja kama mashariki, wameoana tu ghafla wamekuwa baina yao kuna mawaddatan wa rahma, mahaba, mapendi na kuhurumiana. Na neno mawadda kwenye lugha ya Kiarabu lina maana makubwa zaidi kuliko neno la kizungu linalo love. Lina maana makubwa zaidi kuliko hiyo lao utakwenda kuangalia maana hili neno mawadda kwenye lugha ya Kiarabu. Sasa haya mawadda na rahma yamewekwa si kwa wale watu wawili tu walioana. Pia mambo hayo hayo yawatanganye wale watakao kuzaliwa kutokana katika ile ndoa. Yaani zijana pia wahitaji kukua katika mazingira ambayo ni ya mawadda na rahma, ya kupendwa na kupendana na kuruhumiana na kusikitikiana na kadhalika. Wakikosa haya sasa ndipo pale wanapoathirika. Vijana huathirika kwa namna ambayo sisi wazazi wao hatutanabahi. Kijana wazazi wake ndio kudwa yake, ndio role model yake. Na mahali pa kwanza ambapo kijana husoma ni nyumbani kwao, kabla ya chekechea, kabla ya sisi kula ile baby nini, kabla ya zote hizo, mahali pa kwanza apatapo somo lake la kwanza ni nyumbani kwao, pale alipozaliwa akakulia hapo. Sasa nyumba ikitofaulu katika kumpa yale yatakikani wao apoe kijana, ule kijana kwa baal ataathirika kwa ile mazingira aliyoko pale. Miongoni mwa mambo ambayo yawaumizao vijana kisaikoloji na kiakili ni mane mambo ya kupigiwa mayowe. Hata kama humpigii yeye ule kijana mayowe, kupigiana nyinyi watu wazima, mkipigiana mayowe tayari ule kijana umeze kumtatiza. Haelewi maskini kunani, mboni kumekuwa yao, mboni kumekuwa kama wanyama mpaka wawili wamepambana, kila mmoja nyao nyao namna hiyo. Ni mambo ambayo kwamba muathiri ule kijana. Hata kama nyinyi muone kwamba hayamuhusu yale, haelewi, si kwamba haelewi, kijana wa umri mtoto kabisa mambo huata athari kwake. Na Mwenyezi Mungu alitufundisha kwenye Qur'ani katika masala ya kunena, sema waghdhur min sautika inna ankara al-aswati la sautul hamir. Luqmani alimwambia mwanae waghdhur min sautika, unapozungumza ighdhur min sautika, tini sauti yako, sizungumze kwa ke. Na aghlabi wazungumza kwa mayowe hawafahamiani, aghlabi kila mmoja ushishie utepe, yeye ufanya bidii volume yake ende juu zaidi kuliko mwandani wake amfinikize ule mwandani wake. Sasa zile huwa ta athari kwa vijana, athari ambayo si nzuri, matatizo mengi wasikilia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alihimiza sana katika maezi mazuri kuhusu Maryam, atuambia wa ambataha nabatan hasana wa kafalaha Zakaria. Mwenyezi Mungu alimkuza Maryam makuzi mazuri. Kila mwana, kila kijana ahitaji kukuzwa, kuyewa katika mazingira ambayo ni mazuri yatamtengeza awe mtu kama sura watu watikaniwa kuwa. Miongoni mwa matatizo ya wasumbuao vijana na kuwafanya hawaelewi, sasa tufanye hii tufanye hii, ni kutofautiana manhaj ya mayezi baina ya wale wayezi wawili. Baba una manhaj yake, yani mtala wake wa mayezi, na mama naye una wake. Huyu kijana atatizika jambo hili hili kwa babake, ni hatia kubwa akimwona amelifanya, lakini jambo lile lile kwa mamake si chochote. Hasa haisi amshike nyani, amfuate upi, tayari mzee kuingia katika. Kuna umuhimu katika mayezi waafikiane wazazi wawili, hata kama wana ideolojia zao mbalimbali, lakini katika kumwea kijana, upbringing ya kijana waafikiane,
sisi mpango wetu utakuwa ni hunu katika maezi ya wana wetu. Ni dharura sana. Isiwe huyu utoa amri zake na huyu na utoa zake tofauti. Hili yakilifanya kwa huyu ushangiliwa, katuzwa, kapijiwa kusi, kwa uleo sokoto mashikio, kapijiwa mayowe na kadhalika. Wana wataalam wa mambo ya maezi kuhusu wazazi, wamewawanya wazazi makundi mane. Kuna wazazi makundi mane. Wao ni al-aba, lakini wakitumia neno aba wanakusudia both wawili, baba na mama pia. Kuna wazazi ni al-istibdadia, al-ubua al-istibdadia, uzazi wa udikteta. Taki kuyua yeye ni mtu wa kukomand tu, kutoa amri tu. Hana namna ya kumsikiza mwanawe unaenda nini, wala hampi nafasi ya kumuuliza kitu, wala hana maelezo yoyote kumwambia hii ni sababu kadhaa, hii sababu kadhaa. Moja kwa mmekuambia yambo kadhaa, usifanye, usifanye, sitaki kuhujiwa. Huyu ni mzazi ambao yeye ni mustabidi, dikteta katika maezi yake. Hii si mzuri, hii kumliwata kijana kabisa na kumfanya akose ile shakhsia yake, personality yake idhoofike, akose kuiamini. Mimi ni mtu wa kunyosha shingo tu kila wakati, niambiwalo hewallah. Ndio haya mambo tuyaonao katika maisha yetu. Wengi wetu tumekuwa handama mai tu, kuna mtu kutaradhilia haki yake, kuna lolote na hiyo ya kwa sababu makuzi tuliokulia, tumekulia katika makuzi, mazingira istibdadi, udikteta katika majumba yetu. Aina ya pili ni al-ubuwa al-mawthuqa, ni ubaba ambao pia naye hutoa amri huyu, lakini yeye kiasi fulani huregeza kumsikiza yule kijana, akamweleza nimekwambia sipendi uteze na zijana fulani, sababu ni kadhaa kadhaa kadhaa, kumpa sababu, reason, kwa nini nimekuziwia kufanya jambo kama hili. Huyu sura wao huwa ni bora zaidi kuliko yule ambao ni moja kwa moja kauli yake yeye amekata, amekata tu moja kwa moja, hakuna kuulizwa, hakuna kushawi kuambiwa chochote, akinena ndio amenena. Kama kauli ya Allah, kama kauli ya Mungu, ndio ambao la yusalu ama yafal, Mungu ndio peke yake haulizi. Lakini tusali leo sote, ni haki yao watuulize, kiwa ni mke, kiwa ni watoto, boni hikma ni nini, kunani na namna hiyo. Aina ya tatu ni al-ubuwa al-mutasahila, baba ambao yeye huregeza tu kila jambo kwake yeye ni sawa, hana yani hushauza kupita kiasi lolote, hajali yani, hana kumrakibisha, hana kumwambia lile wala lile, yeye afanyalo ndilo. Mutasahili yani kila takuwa baadaye, tazoea, kiwa mkubwa tavaa, kiwa yao utafanya yao, basi namna hiyo. Mutasahili yani hajali ya lolote, sawa. Kisha mwisho ni al-ubuwa al-ghairu al-mutawarrita. Kuna aina ya mwisho ya wazazi ya mababa ghair al-mutawarrita, yani hawaihusishi katika mambo mengine. Yeye huona wajibu wangu mimi sa kupeka kula nyumbani, kupeka kuvaa, kupeka mapena ya kutumia, kwa kazi yangu ndio imemalizika. Mengine tena kijana kile na urongo, kienda huko, kienda maana ule, yeye ona hana haja kuingilia, basi warebe tu. Mawatarebe. Hawa ndio aina nne ya mababa, hasa teua mwenyewe. Na kila mmoja una athari kwa ule mtoto mwanawe au wanawe ambao yeye huwao. Kila aina moja katika aina hizi zina athari kwa ule mwenye kuwa. Kwa hiyo hili jambo la muhimu sana katika kuyaya zijana zetu, tuifundishe kudhibiti maneno. Zijana hunyakua maneno kutoka wazazi wao. Kijana kizawa haisi lolote, yote aliyoyayu wao kuyadaka kutoka nde. Akiwasikia wazazi kutukanana, huteta, hawahisi kuzungumza kiustaarabu, kukitokea lolote kutatuliwa kwa zita na mikaka, na misukumano na misukuo na dharubu hizi na zile, yote yale wataathari kwa kijana wao, yao ndio maisha yaliyo. Kuna tafiti kadha wa kadha zimefanywa kuhusu waume wa upijao wake zao, na iko idadi kubwa sana, ingawa wako na wanaume wapijwao na wake zao, lakini aghlabi nisba kubwa. Na uwezi kwenda polisi ukapata ripoti mwanaume kwenda kushtaki, mke wangu umenipija. Aslan si kwamba hatupiji, upijwa,
lakini huona kama aibu mtu kwenda kunena mke wangu amenipiga, amekuja kuweka ripoti. Lakini wanawake kila siku wakukosekani OB ya mwanamke kwenda kunena mume wangu amenipiga, amenisukuma, amenivuta nyee, amenifanya kila siku. Lakini wanaume ni watu kuvumilia tu, hufa kiofisa. Ala kulli hal, utafiti umeonyesha kwamba waume wenye mazoea ya mkono mpesi, yani mkono mpesi ya kupiga pija wake zao, hawa aghlabi wamekulia katika mazingira ambao wao wakifunua mato waliona nyumbani kwao baba humchapa mama, waliona hilo. Sasa ukaona haya ndio maisha, ndio mtindo, ndio takikani wao, yani ni haki yangu, babangu alikimpiga mamangu kila wakati, na mimi ni haki hii. Imeonekana kwa hakika, utafiti umefanyika katika nchi mbalimbali za kimagharibi. Haya maswali kwao ni mazito, si kama kwetu wana chochote. Ikathubutu kwamba waume wengi wenye mazoea ya kupiga wake zao ni kwa sababu wamekulia katika nyumba ambao wamemuona babao kumpiga mamao. Kwa hiyo aya za kutalabai, haya mambo yote ambayo sisi tuyazungumzao ya namna pia kuzungumza kwa ushutufu, kila neno nena kwa ushutufu, mtu ataka kutaradhilia kitu haisi kutaradhilia kiustaarabu, ambapo ule mwendo lao walimwambia kwa ustaarabu angalikufanyia zaidi ya yale ambayo wewe wayataka, lakini humwambia kinguvu, kimabavu, kwa istibdad, yani huyui kubembeleza, huyu sikumweleza kwa taratibu, basi na yeye ikosa budi takufanyia lile ambalo wewe umezolitaka tu, ambapo angalau kwamba uliua namna ya kumweleza ile haja yako angalikufanya pengine kawili ama katatu ile ambalo umelitaka, lakini hawayui, haisi namna ya kutaka ya kutaradhilia ile hali yake. Na haya ni kwamba yeye alipoinukia aliona nyumbani kwao mama akitaka kitu kwa baba lazima zita, lazima siku hiyo kutetwe, namna hiyo. Sasa na yeye mzee kutukula kwamba hii ndio sawa, ndio sawa sawa, mke akitaka kitu kwa mume wake atake namna hiyo, ambao lao hakufanya yao, angalikwenda kuitaratibu kiustarabu, ule bana angalishopoa nyingi zaidi kuliko zile alotakiwa. Umezitoa kwa roho safi, kwa kuridhika, lakini sasa hutoa, hana budi tu ni kutoa. Kwa hiyo tutie ni akilini masala kama haya, masala ya malezi ni masala muhimu. Na sisi kwenye Kiswahili tunena ndovu wawili wakiwana, ziumiao ni nyasi. Kwa hiyo kila mivutano ikiweko majumbani, waumiao ni wale zijana madhaifu ambao wako na zijana. Tusione kwamba hawaelewi, zijana huelewa kutoka umri mtoto kabisa, mambo huingia kwenye akili zao, baadaye huko yakatokeza katika maisha yao. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie wale ambao tusikizao mema tukiandama, na sio kwa mema tukiepuka.